well, this is probably the only elevator I can fit in the whole Kenya. Probably a modernization of OTIS. It's a traction of some kind. It's very wide. We're at Nairobi International Airport in Kenya, Africa. Very shaky. Shirika la ndege la Precision ndege nambari 726 inayokwenda Kilimanjaro. Abiria wote wanasafiri kwa ndege hii. Waomba waelekee mlango nambari 5. Precision Air Flight PW726 departure to Kilimanjaro. Passengers traveling on this flight, please proceed to gate number 5. Kampuni ya ndege ya Kenya, ndege nambari 414 inayokwenda Entebbe. Abiria wote wanasafiri kwa ndege hii, waomba waelekee mlango nambari 4. Kenya Airways flight KQ414 departure to Entebbe. Passengers traveling on this flight, please proceed to gate number 4.